Tukiangazia taarifa zaidi kuhusiana na elimu, shule ya upili ya Maranda katika kaunti ya Siaya ndiyo ya hivi punde kabisa kukumbwa na kisa cha uteketezaji mabweni, huku wadau katika sekta ya elimu wakiita serikali na kurejesha wakitaka serikali kurejesha adhabu ya viboko. Ndiyo taswira ya hali ilivyokuwa kwenye shule ya upili ya Maranda kufuatia utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Haijabainika ni kwa nini bweni hilo jipya linalotumiwa na wanafunzi 500 liliteketezwa. Haya najiri huku wanafunzi 10 kutoka shule ya wasichana ya Buruburu wakitarajiwa mahakamani kushtakiwa kutokana na kisa cha moto katika shule hiyo. Wanafunzi wa shule ya Buruburu wanatarajiwa kurudi shuleni, huku takriban shule nyingine 20 zikikumbwa na visa vya moto. Ningeomba wanafunzi wetu na walimu tukae chini tuongee na tusiharibu shule yetu. Mimi nimekuwa daktari leo kwa sababu ya shule na Mungu mkuu ambaye baba yangu aliniombea. Sina magic kingine. Na leo hii huyu ni bwana yangu, ni profesa, si ni kweli? Na leo hii kwa bahati mbaya aende nyumbani kukaa na baba mtakatifu. Mnafikiria watoto wake hawa hawataenda shule? Baadhi ya viongozi sasa wanatoa wito kuwepo mazungumzo baina ya wanafunzi na usimamizi wa shule kutafakari mbinu za kudhibiti migomo ya wanafunzi. Zainab Said, Kurunzi Mashinani.